Ya, natumaini mko salama. Najua mnanijuaga. Unaweza kuniita malikia wa hizi kazi au kaniita DJ Fan Plus 257. Leo niko na msanii na pia nashukuru nyinyi wote ambao mnaendelea kusubscribe, kulike na kucomment kupitia channel hii ya DJ Fan 257 TV. Leo niko na msanii, ngoja nimuite tuweze kuongea naye mawili matatu. Nawapendeni sana jamani. Baki pamoja nami, DJ wenu. Hala. Eh bwana mzima. Mzima kabisa. Mambo vipi? Shwari kabisa. Umependeza? Asante, hata na wewe pia unapendeza. Asante. Unaweza kujitambulisha karibu na watazamaji wetu wa DJ Fine Plus 257? Yanaitwa TNC aka kichwa ngumu. Kwa nini kichwa ngumu? Kwa sababu mimi natafakari sana, ni mtu ambaye anaumiza kichwa sana. TNC, ukijaribu kuambia watazamaji wetu, TNC ni msanii kutoka mkoa gani? Yaani mkoa wetu ni Lumonge, ndio na Penyemba nimezaliwa. Kwa sasa TNC ana audio ngapi au video ngapi? Bado sijakuwa na video. Nina audio tatu zenye mbali nishaweka wazi. TNC, kitu gani ambacho kinakufanya hadi paka sasa hivi usiwe na video? Kitu cha mbaya kinasababisha kwa sababu nilikuwa sina mtu ambaye ananishika nyuma sana, anashika kwenye mgongo anikusaidia. Na audio zako umesema ni ngapi? Ni tatu. Tulikuwa kuona picha umeposti ukiwa na Miss Eureka Studio. Ilikuwa ni picha ya maigizo tu au ni picha inamaanisha kitu chochote? Yaani ile picha yani inamaanisha kazi. Yaani wategemee kazi kutokea pale. Baada ya wewe kusema kwamba nyuma ya ile picha kuna kitu kinakuja kazi wewe na Miss Eureka. Msanii gani mwingine wa kike wa Burundi ambao unategemea unawishi kufanya naye kazi? Msanii wa kike Esther Nisha ndio naweza kufanya naye kazi. Kwa nini Esther Nisha? Kwa sababu ukiangalia ni mtu ambaye ana uwezo, ana ujuzi sana zaidi kuliko wengine. TNC, mimi nilikuona mkoa wa Rumonge ukifanya show. Ni msanii mzuri ambaye ukiwa stage unajikuchukua vizuri. TNC, kujua kwamba ni msanii na kuwa ana kipaji kama cha kwako, alianza kujisikia kama ana kipaji lini? Yaani mimi Penyamba nilianza kujisikia kama nina kipaji ni kipindi niingie studio, nilikuwa 2015 ndio nilianza kuingia studio. Yeah. TNC, ukiwa studio unaandikiwaga au unakuandikia? Mimi najiandikia mimi mwenyewe. Yeah. Na msanii gani mwingine ambaye ushakumwandikia? Wapo tu, kuna madogo fulani hivi na naona upcoming, hata nikiwataja hawezi mkawajua. TNC, tukijaribu kuangalia wasanii ambao wapo mkoa wa Rumonge, yupi msanii mwingine ambaye anakufurahishaga? Sioni yani kasoro tu mmoja, yule ambaye tumefanya naye dhiki. Anaitwa Swaiba, ndo ananifurahisha kabisa. Wewe kama TNC, msanii gani ambao wa Burundi wa Buja Flava unaishi kukutana naye na kuweza kumpa ushauri? Yaani msanii naweza nikampatia ushauri ni kama B-Face. Naweza nikampatia ushauri kwa sababu aache vile vitu. Maana alitoa nyimbo ya kutaja wasanii, kusema wasanii wapo Burundi na hata sehemu zingine tu. Lakini ukiangalia kuna kichwa kimoja tu kimemjibia na kimemfinya kweli, kikamfinya mpaka chini. Kichwa gani? Fabulove. Oh. Yeah, kwa sababu kivyangu naweza nikamwambia angalie kupitia kwa Fabulove. TNC, unaongea Kiswahili kizuri. Wewe ni Mrundi wa baba na mama au? Yeah, mimi ni Mrundi kabisa. Tuambie maneno manne au matano ya Kirundi. Ejo ni heza, amazi, igiti, inzu, amatafari. Vitu kama hivyo. Unajua nilivyokuona na kipindi nilikuwa na stage, nilikuwa najua huwezi kuongea Kirundi kwa sababu ulikuwa unaongea kwa Kiswahili alafu una rap kwa Kiswahili. Nikasema huyu mtu vipi? Nikasema acha nimtafute. Lakini kumbe unajua hata Kirundi. Ndio Kirundi najua. Naweza kabisa kuongea. TNC, upo kwenye mahusiano? Kwa sasa hamna. Na siku utataka kuingia kwenye mahusiano, unaishi kukutana na mwanamke wa aina gani? Naweza kusema mwanamke mwenye mbamba, naweza kukutana naye mwanamke mwembamba mwenye rangi ya poda hivi. Kwa hiyo wanawake wa rangi ya poda mambo hapo, wanatusikiliza au wanatazama kupitia DJ Fine Plus 257 TV, TNC anakuambia anashikutana mwanamke mwembamba wa rangi ya poda, au sio? So TNC, unaweza kuwapa freestyle kidogo watazamaji wetu wakajua kabisa tunaongea na TNC? Hiyo sio tatizo kabisa, mimi naanza kuchana si. Yeah. Ejo ni heza. Sikia, TNC. Unalalama nini bro, mbona siku ya leo? Ung'ang'ana sana au unataka ugomvi? Ama kweli umebiwa?
hataki polisi kuliko piga kelele mbona unatuzi majani. Daya mwenye ndo huu kurudi kwa kondataki labda ndokopa bituko mla mfanya ale nduki. Mola nasa wadia atima mkachesea mwanamke kwenye dunia kama ya wapi tutotoa. Najifanya mabaro na kwa sawa kezeni mkifika mnapavibao tafikiri watuma wenu. Sasaleme kukuta tindo lelu dhalao unatamani kulichuma. Naza kujuta, majuta mjikuu kakanga henga shasema alitafuta faraja kwa kuwa waja ipata kurudi kwa kwa ndanaja sababu kasha ipata umayataka mwenyewe. Pasu lalama hilo nabidi yalea basi kasiva ndamana. Basi kasiva ndamana. Yo, tensi, sijataka mimi, kichwa ngumu. Yo, China, much respect. Tensi, tuambie projecti zako za huu mwaka 2019. Yani huu mwaka na project nyingi sana. Yeah, Isho boy Tensi kichwa ngumu. You and I for life. Ah, leo so kama jana. Leo wa kijana mshumalo wa kajana tayari lumesha zima. Nipenda sana penzangu kasha livua. Eti kisa choka mbaya kashindo kuvumilia. Weni shujaa, kwangi weje medali, weje leo unitose. Eti kisa kidali, udanganyika kafeza. Vazi na magari, vipodozi mbali mbali, kiwama kena bankili. Hia iwezekani na kama sinto kubali. Eti kisa superstar, utashe nyumba kifahari. Yanya umeme, satumia kibatari, mwongo, anakucheza kama boli. Punguza pupa usiji, ukajuta mamu, takusha mdasi mlefu, maskini utani hama. Joto joy kama tivokuwa manzi kulithiu nilithie basu ndepusha na mwazo. Joto joy kama tivokuwa manzi kulithiu nilithie basu ndepusha na mwazo. Tensi kichongumu. Kuna vichongumu tena naone hivyo shakua wengi. Much respect. Soon kitu tunachilia yani kichwa cha you and I. Kimcho pamoja na mimi. Na tena nyuma ya hapo. Na zingine ngoma zinafuata hapo na video tena ya itakuwa ni video yangu mwenyewe yani nimeumiza kichwa kutoka kwenye mikono ya You and I studio ya. Okay. Kinyume ya Tensi kuwa mwanamuziki kazi nyingine ambayo unajishughulisha nayo. Yaani mimi nipo mimi mwanafunzi. Ya nasoma kabisa. Mwanafunzi wa secondary chuo? Hapana, chuo kikuu. Ah, kwa hiyo chuo kikuu unawezaje ku yani usema kusoma pia na kuweza kupata na muda kwenda studio, muda kukaa chini na kutafakari kitu gani ambacho unaweza kukaachia kuhusu muziki. Ah, unajua ni aje, kila kitu ni program. Unaweza kupanga huu muda ni wa shule na huu muda ni wa muziki. Sasa ukishapanga kila kitu kinaenda sawa. Yeah. Kitu gani kwenye maisha haswa kikubwa ambacho Tensi anakipenda ni kitu gani? Ah, mimi napenda kula sana. Hivi patokea huyo demo ambao unaishi kutana naye rangi ya polo umevaa na kwambia Tensi mimi nimekupenda na tupendani lakini acha muziki. Je, utaacha kweli? Ah, muziki siwezi kuacha kwa sababu ni kipaji. Sawa, kipaji ulichopewa na Mungu yani itakuwa ni vigumu sana kusema eti niache sababu hata nikiacha zile nguvu tu sana kitu ambao uko nacho ndani damu huwezi acha kabisa. Sidhani. Mara nyingi Tensi ukiamka asubuhi kitu cha kwanza kufanya kitu gani? Ah, mbele hapo naomba Mungu kabisa ni. Kisha ndo nawaza cha kufanya. Alafu nafika naamka napiga mswaki naoga usoni. Kama kuingia bafuni naingia bafuni alafu harakati zingine zinaendelea. Za kwenda shule na vitu vingine. Ndio. Ngoja tena tuweze kusikia naweza kusema nyingine akapela yake. Tensi, msanii kutoka mkoa wa Rumonge. Watu wa Rumonge naamini sana. Au sio? Tensi kuangalia industry ya muziki wa Plus 257 hapo na maanisha Buja Forever. Kitu gani huwa kinakuboa sana? Yaani kitu chambaki kinaniboa hapo mai nani? Kwa sababu ukiangalia watangazaji sana wanataka kugawa muziki na istoshi wanabana anda upcoming. Yeah. Na ukija kutana na ma presenter, ma DJs tutashauri nini? Yaani kitu shamba naweza nikawashauri natakiwa wana sogelea upcoming ama wadogo ndio wenye ambao na vipaji sio kusema eti tutakuwa tunamwona kwenye interview yule jamii fulani fulani ambaye amejenga jina sivyo sababu na wao wale wadogo wanahitaji kuinuliwa kwa kupitia kwao. Waandaji wa mashow Burundi unawaambia nini?
Na wando hivyo kwa sababu ukiangalia show zote za hapa Burundi au ukisikia mali bichi wapi mara wapi utasikia msanii yule yule mnyamba ameshajenga jina ambaye amemaliza miaka 10 na anafanya mziki. Lakini kama upcoming hawapewi tough, natakiwa na wao waone wasogelea wapatie ile muda kuweza kufika pale kwenye stage, na wao ndio watajisikia kama mziki wa Bujumbura ndio utazidi kuwa unainuka tena. Mhm. Ebona ngombe ndo na mamlaka kumtikisa mkia na si mkia kumtikisa ngombe. Nilikuwa na msanii TNC, umemmsikia ameweza kurap na vitu vingine. Style uje utabaki kwenye style ya kurap au unaweza kubadili? Anaweza kubadili sisi. Naweza kuingia kwenye hata kwenye raga. Ya style zingine tu. TNC mara nyingi huwa watu wanasema kwamba ma rappers ni watu ambao wanatumia dawa za kulevya, bangi na vitu vingine. Kwa upande wa TNC vipi? Amna hivyo wanawazingishia, mi kwangu siwezi kabisa fanya kitu kama hicho. Na sauti yako je, toka ungali mdogo ulikuwa hivyo hivyo? Kuna sauti kama ina nguruma nguruma. Ya, ndio kabisa, sauti yangu ndio gisi ilivyo. Hata na blaza yangu mkubwa wangu na sauti ndio gisi ilivyo na yeye. Ya ndio gisi nimezaliwa kabisa. Sauti yako nguruma nguruma. Sijatafuta. Umeona Kwa kumalizia, kitu ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu na mafanzi wa TNC, mafanzi wa muziki wa Burundi, hasa mafanzi wa muziki wa Rumonge, mkoa wa Rumonge? Yale chinyamba naweza kuambia, cha kwanza wanafuatilia DJ Fan 257 kama kawa kama dawa, malikio wa hizi kazi. Alafu cha pili wanatufuatilia na sisi, kwa sababu ukiangalia wajiepushe kuwa na jibana. Wajiachie kama zingine nchi, wafuatilia wasanii, waangalie kama hata na sisi tunaweza tukapandisha Burundi kwa kupitia hizi social media. Jaribu kuambia ma account zako, wewe mtu akitaka kufollow atakufollow kwa kupitia jina gani? Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat. Snapchat unaweza kunipata kwa TNC. Instagram naweza kunipata kwa TNC rapper. Yani Facebook utanipata kwa TNC kichwa ngumu. Yani YouTube vichwa ngumu yani. Asante sana. Asante sana. Eh bwana, natoa shukrani kutoka chumba cha nne cha moyo wangu. Nyinyi wote ambao mnachukua muda, mnachukua MB zenu kwa kuweza kutizama TV hii online, DJ Fan 257 TV, nawapendeni sana. One love.